Are for music, man. Honorable Odi wa Murang'a. Bro, unasimama governor wa Murang'a 2022. Yeah, yeah, yeah. By the way, in the point, nimekuwa nikingojea sana kwa interview, manze. So tell us more about it. So, manze, unajua kuna wenye. Mimi nimegrow Murang'a. So, unajua Murang'a kutoka kila kona, dili, ingine, unacheki. Na kuna wenye, nimekuwa nikicheki manze, my youth, manze, as in tuna neglectiwa sana. Like ifika time ya kupatana pale kwa balo tunacheki. Mayouth man wajitokeza wengi kuvote. As in mayouth man ni wengi na get. Lakini ikifika mmechagua mse fulani unapata. Ule mse anafika pale anawasahau, anaanza kushughulikia sijui show show sijui nini. Anasahau na nyinyi na nyinyi ndio mlimweka pale. So mimi nimeamua 2022 manze. Mimi nasema ma governor Murang'a. Na kila youth man kwa hapo nje manzee mwenye una feel nikiingia pale naweza kusaidia manzee tupatane tu kwa ballot manzee. Na cheki. Unasimama na chama gani? Yeah, it's about time manzee tumekumbarana ikuwe iko vinyi inafaa kuwa si vinyi iko saa hii. Si all about ng'ombe kila saa. Wewe unasimama na chama gani? Ama unaenda independent? Unajua si lazima kuwe na chama. Kama independent. Na wasi kama wamenikubali hata nikubali mwenye tu niko na cheki. Pesa za campaign umesema ziko. Yeah, pesa iko. Mimi niko na kuna wasi wamejitolea tu si ni venye si zitaka kuwataja hapa. I got people behind my back. Okay.